2023 People's Choice. Radio 47 kwa habari za kuaminika. Haya ni matukio kwa kina. I committed as a government 630 billion for the education in our country. The highest budget. Finally, Your Excellency, we also want to assure the thousands of young people in our TVET institutions at what has happened with these affirmative action groups, and we quickly also plugged into the existing, funds, which were the Women Enterprise Fund. Ni saa 7 kamili majira ya Afrika Mashariki. Haya ni matukio kwa kina na Radio 47, stesheni inayokuwa kwa kasi inaelekea katika safu ya radio bora zaidi nchini. Jina langu ni Edwin Simiyu. Miongoni mwa tuliokuandalia: kongamano la ugatuzi kufungwa rasmi baadaye leo hii, huku hoja muhimu zikiwasilishwa, serikali kuendelea kupiga jeki elimu ya vyuo vikuu na vile vyuo vya kiufundi kukabili tatizo la ajira. Pia tuna matukio ya spoti. Jina langu ni Edwin Simiyu. Huku kongamano la ugatuzi likitarajiwa kufungwa rasmi leo hii katika kaunti ya Uasin Gishu, gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga anasema ugatuzi umeleta mabadiliko katika sekta mbalimbali, hasa afya, pia kuwasaidia waliotengwa na watu wenye mahitaji maalum katika jamii. Akizungumza muda mfupi uliopita, gavana Wanga anasema ugatuzi pia umeleta mabadiliko makubwa katika kuimarisha miundo msingi katika sekta ya afya, hasa kitengo cha kina mama kujifungua. Pia fedha hizo zimetumika katika kuwasaidia watu wanaodhulumiwa katika jamii. At what has happened with these affirmative action groups, and we quickly also plugged into the existing funds, which were the Women Enterprise Fund and the Youth Enterprise Fund, and we gave ourselves the responsibility to popularize these funds. And 10 years on, looking back and looking at what the Affirmative Action Fund has done in various counties across the country in, supporting persons with disabilities with assistive devices and tools of trade, and setting up gender-based violence shelters, and setting up markets, and giving women groups. I've seen groups that I gave money in the initial 2013 that have now grown. Hayo ya kijeri, seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang amehimiza ushirikiano baina ya magavana ili kupisha utendakazi na uimarishaji huduma kwa wananchi. Akizungumza vile muda mfupi uliopita kwenye kongamano linaloendelea la ugatuzi na ambalo linatarajiwa kufungwa rasmi baadaye leo, seneta Kajwang anasema ni vema magavana kusitisha ushindani miongoni mwao ili kuwafikia makubwa kimaendeleo na kiuchumi kwa wananchi. The conversation between senators and governors should be much more about cooperation rather than about competition. Should be much more about facilitation. I know that as a chair of a public accounts committee, many of the times when we meet governors, we are not kind to each other, because the public is looking at us as the ultimate point where the imperial governors can be put down and can be punished. In the time I've been the chair of the public accounts committee, my colleagues and I have taken the deliberate position that it is not about competition, it is not about friction, but it is about having conversations that will turn the Senate. Chini ya kauli mbiu ya miaka 10 ya ugatuzi leo na siku zijazo, Florence Kajuju ambaye ni mwenyekiti wa Tume ya Haki na Utawala anasema umefanya uchunguzi vijijini ili kutoa mafunzo kwa jamii na uelewa kuhusu utendakazi wao. Kwa sasa 44% ya watu vijijini wanaofahamu kuhusu tume hiyo. When there was delays in transfer of government money to the counties, we were able to issue an advisory opinion to the treasurers to tell them, release this money to the counties. During the COVID situation, we issued an advisory because we realized that counties were not working in coordination with the national government. So this is work in progress. We will continuously engage the counties to ensure that we work together to deliver for the people of Kenya. Ikumbuka kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye pia ni mwenyekiti wa tume ya bajeti na uchumi kati ya serikali kuu na serikali za kaunti anatarajiwa kuhutubia kongamano la 8 la ugatuzi leo, baadaye pia kulifunga rasmi, huku likiingia siku yake ya 4
baada ya kuanza siku ya Jumanne na kufunguliwa rasmi na Rais William Ruto siku ya Jumatano wiki hii. Rais William Ruto amezidi kuipigia debe mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi katika hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu vya kiufundi nchini, rais ameahidi kuwa mpango huo utawapa ajira, kwani serikali imewekeza zaidi katika vyuo vya kiufundi ili kuwapa vijana mafunzo ya kufanya kazi za mikono na pia kupunguza idadi ya wale wasio na ajira. Rais Ruto anasema kuwa serikali imejenga vyuo vikuu vya kiufundi 150 kwa miaka 8 ili kuboresha ujuzi kwa Wakenya na hata kubuni nafasi zaidi za ajira. I committed as a government 630 billion for the education in our country. The highest budget since the independence of this country. And it is because I believe that in the education of our young people, we create an asset that will change the destiny of our country. And it is the reason why you've heard here that apart from making sure that our primary schools are running, we've hired an additional 56,000 teachers, the highest ever in the Republic of Kenya in 8 months. Waziri wa elimu Ezekiel Machogu kwa upande wake amewapongeza wanafunzi ambao wamefuzu na kuhimiza kuwa na maadili mema na vile kuwa na mchango mkubwa katika sekta ya uajiri. Finally, Your Excellency, we also want to assure the thousands of young people in our TVET institutions that the courtesy of the funding program that you have come up with, all of them will be funded by government and including our university students, Your Excellency. Aliyekuwa spika wa kaunti ya Kilifi kuanzia mwaka 2013 hadi 2022, Jimmy Kahindi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya udhibiti wa ununuzi PPRA na Rais William Ruto. Kahindi anahudumu katika wadhifa huo kwa jumla ya miaka 3. Rais amemtimua Andrew Mkite Musanga katika wadhifa huo kabla ya kumteua Jimmy Kahindi. Kahindi sasa atasimamia idara hiyo ya ununuzi na zabuni katika serikali kuu na zile za kaunti. Kahindi ametajwa kuwa mwenye bidii katika kukabili visa vya ufisadi na kujitolea kwake katika majukumu yake. Kahindi anasema ataifanyia kipaumbele swala la kuweka huduma zote kidijitali ili kuziba mianya ya ufisadi. Idadi ya watu ambao wameuliwa katika kaunti ya Garissa imefikia watu 8 kufuatia uhasama wa kiukoo kati ya jamii mbili. Kufikia sasa, mshukiwa mmoja amekamatwa kuhusiana na mauaji ya watu 8 katika kaunti hiyo. Kwa sasa naungana na mwanahabari wetu katika kaunti ya Garissa, Mohamed Nur. Labda kwa sasa hali ya usalama ikoje baada ya kushuhudiwa utovu wa usalama? Kulikuwa na hali ya taharuki, hali ya usalama iliweza kudorora hapa katika mji wa Garissa, haswa eneo la Kunaso ambapo watu 6 waliweza kuuliwa, pia 2 wengine pia wakatangulia kuuliwa katika eneo la Galmagala na kufikisha idadi ya watu 8 ambao waliuawa katika eneo hilo. Hivi sasa hali imeweza kutulia, maafisa wa polisi wanaonekana wameshika doria pia katika maeneo tofauti tofauti. Mzozo huu kati ya koo mbili ambazo zimekuepo mwanzo unatokea ama umekuepo hapo awali? Ijapokuwa ulikuweko, lakini hakukushika mauaji kama haya ya kinyama. Watu 6 waliweza kuuliwa na wengine 2 katika eneo la Galmagala hapa Garissa. 4 kati yao walikuwa ni wanafunzi. Labda mzozo hapa na pale ulikuwa, lakini katika eneo hilo ulikuwa kushuhudia wakati mwingine, lakini kisa ya jana iliweza kushtusha wengi sana na haikuwa hali ambayo imezoeleka katika eneo hili. Kumesitishwa shughuli ya uchimbaji wa mawe aina ya gypsum. Naam. Labda agizo hili lilitolewa saa ngapi na kwa nini? Agizo hili lilitolewa na gavana wa Garissa hapo jana mwendo wa saa 8. Katika akizungumza na wanahabari, aliweza kusema kwamba uchimbaji wa mawe aina ya gypsum ndio inakisiwa ndio ilikuwa sababu kubwa zaidi ambao uliweza kusababisha mzozo kati ya koo hizi mbili ambao zinaishi pamoja hapa Garissa. Tukienda hewani asubuhi kwenye taarifa zetu tunaarifiwa kwamba mtu mmoja amekushakamatwa. Labda kufikia sasa kuna wengine wamekamatwa?
Na kulingana na asasi za usalama wanasema kwamba mshukiwa mmoja aliweza kukamatwa tu, na wanasema kwamba uchunguzi bado unazidi kuendelea, na mshukiwa huyo pia atasaidia katika uchunguzi zaidi na kukamata wale wengine wahusika ambao walihusika na kitendo hicho. Viongozi wa usalama wanasemaje kuhusiana na hali nzima? Viongozi wa usalama wamekubaliana vile vile kudumisha hali ya amani na kusihi wananchi kudumisha amani ili wasilipize kisasi mmoja baada ya mwingine, kwani kulipiza kisasi ndo inakisiwa kuwa ndo kunachangia zaidi vita kuendelea na mauaji kuzidi kutokea. Hapo jana gavana wa Garissa aliweza kutoa ilani kwamba wanafaa kudumisha amani, kwamba wao ni mandugu na wanazungumza lugha moja, basi hawafai kung'amana kwa sababu ya ardhi au masuala mengine ambayo yanatokea katikati yao na kutumia mbinu zingine kusuluhisha. Viongozi kwa upande wao ulikuwa ni wito wa amani, na vile vile kulikuwa na makubaliano kadhaa kujenga kituo cha polisi katika eneo hilo, kuwapea fursa maafisa wa polisi kuweza kuzitoa silaha haramu ambazo zinamilikiwa na baadhi ya wakazi ambao inaaminika zimepenya katika maeneo tofauti hapa Garissa. Shukrani sana. Ni mwandishi wetu wa habari katika kaunti ya Garissa, Mohamed Nur, ambaye anatujuza hali ya usalama ilivyo kwa sasa katika kaunti ya Garissa. Serikali ya kaunti hiyo imepiga marufuku uchimbaji wa mawe aina ya gypsum kuanzia siku ya Jumatatu, na marufuku hiyo itadumu hadi suluhu ya kudumu ipatikane kati ya koo mbili zinazozozana kwenye eneo hilo. Kauli ya leo. Hatutaki pesa yetu iibiwe na watu pale kwa ufisadi na ukora na entrepreneurs na wengine. Mimi nataka nikuhakikishie Bishop, pale Kasarani nilipatiwa Biblia, nikapatiwa katiba, na pia nilipatiwa upanga. Hii upanga hii ni ya kufyeka hawa wafisadi wote na wakora wote. Hiyo I will not spare them. Si namna hiyo. So mkilipa ushuru nyinyi mniulize, ikitumika vibaya I will answer. Kauli ya leo. Timu ya Chelsea imekamilisha usajili wa Romeo Lavia kutoka Southampton, huku aliyekuwa mshambulizi wa timu ya Arsenal Theo Walcott akistaafu rasmi kucheza soka akiwa na umri wa miaka 34. Je, Hassan Mwana Ali ametuandalia nini kingine kwenye matukio ya spoti? Karibu. Matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo. Asalamu alaykum wana michezo na karibu tudunde viwanjani. Kakamega Homeboys, wawakilishi wa Kenya kwenye mashindano ya mashirikisho, wapo jijini Nairobi wanajifua kwa ajili ya kucheza siku ya Jumamosi dhidi ya Al Hilal Benghazi ya kutoka Libya. Homeboys walifuzu kwa hatua hii baada ya kuizidia Undava Tusker bao 1-0 kwenye fainali ya kombe la FKF. Huyo hapa mkufunzi wa Kakamega Homeboys Patrick Odhiambo akizungumza maandalizi waliofanya kabla mchuano huo wa hapo kesho. Hicho ndio kitu cha msingi sana, tena muhimu sana kuangalia level ile tupo katika hiyo mechi yetu against Al Hilal. Na so far so good, kuna mambo mengi nimeona nzuri ile, na pia kuna yale mnasema si mazuri ya kurekebisha. So far so good, na timu tuko sawa, tuko salama. Kuna nimesajili wachezaji kama 6 wapya, lakini ukiangalia vizuri wachache ndio wanaingia taratibu, unaona? Maana wamekuja juzi ile, bado kuintegrate dawa zetu bado inachukua muda kidogo. So tunakuwa patient kidogo, tukiongeza taratibu, tukijua na tukiwa na imani kuwa watakuwa sawa. Haya najiri huku wanariadha wa kutoka nchini Kenya wakiwasili nchini Hungary huko Budapest tayari kabisa kwa mashindano ya riadha duniani ambayo yatang'oananga rasmi hiyo kesho. Kula laheri timu Kenya. Kiungo mshambulizi Mreno Bernardo Silva mwenye umri wa miaka 29 ambaye amehusishwa sana na timu mbalimbali huko Saudia ameamua kurefusha mkataba wake pale Man City ambao utacheza kwenye kima cha pauni milioni 43. Mechi mbalimbali zitaandaliwa leo hii kusaka ushindi wa mataji mbalimbali. Nchini England, ligi kuu ya EPL kutaandaliwa mechi moja ambapo Nottingham Forest watairusha kadi dhidi ya Sheffield United. Huko Hispania, La Liga zitaandaliwa mechi mbili ambapo Mallorca watacheza dhidi ya Villarreal na Valencia walopata ushindi wa 2-1 majuzi dhidi ya Sevilla wakicheza dhidi ya Las Palmas. Na kwa Jerumani, Bayern Munich ambao wamepigwa majuzi 3-0 na Leipzig kulisaka taji la German Cup
watairusha ndoana ya kulisaka na kulitetea taji lao watapofungua dimba ugenini dhidi ya Werder Bremen. Ufaransa itaandaliwa mechi moja ambapo Metz itacheza dhidi ya Marseille. Naam, kutoka viwanjani nitie kitone kwa sasa. Naitwa Hassan Mwana wa Ali na hapa ndipo Hayo yamekuwa matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo. Fahamu majina. Laptop kwa Kiswahili ni kipatanisho. Naweza nikasema ni tarakilishi ila sina uhakika. Kipakatalishi. Laptop kwa Kiswahili ni kipakatalishi. Naam, ndio jina lake, kipakatalishi. Kompyuta ndio tunaita tarakilishi. Neno kipakatalishi imetokana na tarakilishi inayopakatwa au kushikiliwa kwenye mapaja. Maneno hayo mawili yaliunganishwa na kutoa neno kipakatalishi. Kwa kauli hiyo na ya fahamu majina, ndipo nakamilisha matukio kwa kina na Radio 47 ambayo inakuwa kwa kasi zaidi nchini. Ili kupata habari zinazochipuka moja kwa moja katika simu yako, tuma neno matukio kwa nambari 20374. Nambari ni 20374. Pia tembelea wavuti wetu wa www.radio47.fm usikilize na kutazama matangazo yetu juu mengi kuhusu vipindi. Watangazaji wetu wenye haiba vile yanayojiri mitandaoni. Kuanzia saa 8 kamili ungana na mwenzangu Austin Wade